nani mjinga? That's the fact. Wewe ni mjinga. Kati yangu na wewe nani mjinga? Look at me. Nani ni mjinga? Umeniita mjinga mimi, mjinga mimi. Vile nimekutunza, look at you. You are smart from head to toes. You don't appreciate. You don't know what women want. Siku blame Baba Junior. I don't blame you at all. Siku blame. Unaniambia me I'm kwanza, you know what? You're the one who is stupid. Yeah, I just called you stupid because when I'm mjinga, Baba Junior. Unarudia mjinga. Unaniambia niko smart. Yeah, I'm smart. But unajua, your fellow a fellow man like you, I mean by yinguo. What? What did you say? Yeah. Si mimi nimenua. Kumaanisha kuna mtu wa mkono ananisaidia kazi kwa nyumba. Maybe. Anachunga ng'ombe na kuna mwenye anakamua maziwa, si ndio? Unachukua pesa yangu unatumia una yes, nyumba yangu. Yes. Only for uno na chakula peke yake. Nywele yangu sijatengeneza. How do you expect me to look? Okay. Yeah. Hey. You now give your hair priority to food. Eh. Hey. Do you even give me hata sumoni nende nisonge na nywele? Wewe, na una ulalangi jasi ndio? It's not about food. Ona, my friends wanakaa poa. Mimi nakaa aje nywele. Sasa nilale njaa juu. Si about chakula Baba Junior. Mama Junior unataka nini? I have to look smart. I have to look smart. You're not smart. I'm smart but si pesa yako, pesa ya mwanaume mwingine. Jesus Christ. Yeah, Jesus Christ. Mimi kuna mtu wa mkono hapa ananisaidia kazi. Nachunga ng'ombe na kuna mwenye anachukua maziwa. Mama Junior. Baba Junior, I'm just tired. You are getting into my nerves. You too. You're tired. I'm just tired. I'm tired, Baba Junior. Mimi naenda. If you're tired with this life, with this family, please just make use of the dog. And this time round, I'm serious. Mimi naenda. Staki. Enda. I'm tired. If you're tired, go and rest. Kama ni fire nitakupatia. If you're tired with it, make use of the dog. I make use of the dog. I'm tired too. Even me, I'm tired. Now, usinitafute, I'm gone. Enda. Baba Junior, naenda. Enda, enda. I'm tired of this life. Enda. Enda, enda. Kwani wewe ndio wa kwanza kuenda? Eh? Unaniita mjinga. Alafu kuna mwanamume mwingine ananisaidia kazi. Akisha nunua nguo unampatianga nini? Baba Junior, unaenda wapi? Mama Junior, please. Unaenda wapi? Wait, I was only joking. Please. Please don't go. Mama Junior. Mama Junior, I was only joking. Ujikoni ujaijua mimi ni comedian. Mama Junior, please. Aki Mama Junior, ukienda nitajinyonga. Aki Mungu, ukienda nitajinyonga. Si ujinyonge. Utakuwa kwanza kujinyonga. Wangapi wamejinyonga? Mama Junior, ukienda nitakunywa dawa ya panya. Si usema ni kunywa dawa ya panya. Dawa ya panya ni ya panya. Wewe ni binadamu na kunywa ya panya. Kunywa basi ukufe. Please Mama Junior, hii ni kitu dogo tunatengeneza, please. No, we can't solve it. Umeniambia niende. Kunywa dawa ya panya, mimi naenda. Fanya hivi, afadhali mimi niende alafu wewe ubaki. Sasa nipate fine ni kwa nyumba. No, I'm going. I'm leaving. Naenda. Mama Junior, Mama Junior, please. Mayo. Nani atanifundisha kukua muuni ya?